devolution ilemeti wa sisi kuhuru chiche count motu meke na kila kwa chakula kwa 47 counties ebe sehemu na Nairobi eche Kisi totumie wala sisi wa sisi chetu chuo cha Kisi mwaigure wango tena ama hivi mbaya kaka ni mwaigure ndio yake aya bwana onye mbaya kwa kaka Bishop Samera Maduro, tuwe chile se chichimo cha kwaenda. Nikuwa yungo kifinche donya, nikuwa yungo kando mwenye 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 kasa kwa na kawo. Chile se chio, kwa chimo nche, tatu mwenye kichi ya ne, zitarudi. Na hende mwako wako kikosholo na baje, tina ki, donya nye tolo kumia, tolo komenta. Kwa otumia, o komenta. Wano, ni mwako wako kwa chile se chito mchirana, Naika mmoja mmoja tetonya, mmoja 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 tetele, mmoja mmoja tetele, mmoja mmoja tetele. At least eka roto kwa tetele, mmoja mmoja. Na ile tika ile tika ile sinto la baby. Mmoja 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 kwa chele. Ndo mmoja mmoja kwa diyele, sento mmoja mmoja kwa chile. Na mmoja mmoja kwa le nasi, na wana baito wa somi. Wano bora mbole yake kwa wasi international leader sikera mbote kwa lechika wakichinde